Safi bana, natumai wiki yako imeanza vizuri popote pale unazidi kufuatilia Havana TV. Havana News ipo on air. Sasa hivi nataka nikupe story ya Madhe wa Ngara. Madhe wa Ngara, kwa wewe mtumiaji wa mitandao ya kijamii, nina uhakika bwana jina hili sio geni sana kwa siku mbili zilizopita. So Madhe wa Ngara, hapa kuna watu wawili na inaonekana watu wanachanganyikiwa kidogo. Wa kwanza alikamatwa. Yaani watu wakaamini kabisa huyu sasa ndo Madhe wa Ngara. Kwa sababu gani? Tukaambiwa kwamba ndo kabisa anafanya kazi na watu ambao kidogo anaonekana wezi. Huyu ni kama anauza madawa ya kulevya na mambo kama hayo. So akakamatwa, lakini cha ajabu ni kwamba majirani, marafiki, watu ambao wanamjua walijitokeza wakasema kwamba huyu sasa ni Madhe ambaye waga anatutengenezea bwana vyakula fulani hapa vya mtaani. Sasa huyu bwana mnamshikia nini? Kwa sababu gani mnamshika? So hapo kidogo ikaonekana maafisa wa polisi walipoteza points nyingi sana. So wakawaambia wale maafisa wa polisi kwamba hebu mtafuteni Madhe wa Ngara mwenyewe, sio huyu. Sawa, mmepata mali, lakini sio wa Madhe huyu ambaye mmemkamata. So leo sindo kabisa wamemkuta sasa Madhe wa Ngara mwenyewe ambaye anaitwa Nancy Kigunzu. Huyu sasa amekamatwa Nairobi CBD. Sijajua alikuwa anafanya nini CBD. Baadaye akapelekwa mpaka DCI headquarters kule kuulizwa maswali 1, 2, 3 and tuone itakuwaje kwaje. Lakini kitu ambacho natamani kujua, zile hela zilienda wapi? Hizo hela zilienda wapi? Hiyo ndio kitu ambacho najaribu kuangalia hapa. But huyu Madhe wa Ngara sijajua kama atatoboa, lakini wenye hela ndio waga wanatoboa. And Madhe wa Ngara, Nancy Kigunzu, watu wengi wanasema kwamba ni mtu fulani ambaye ana nafasi yake kwa jamii. Unajua ukishakuwa na nafasi fulani kwa jamii, una uzito fulani wa kifedha na nini, mambo waga sio magumu sana, yani kama wewe utaelewana na maafisa hawa wa polisi, kwa sababu mwisho siku watu wanaamini wanapenda pesa na mambo kama hayo. But let's wait and see. Inadaiwa kwamba yeye anafanya biashara ya madawa ya kulevya, yeye ana hela fulani ambazo ni za kuosha bwana. Si unajua kabisa hii wash na nini na mambo kama hayo. So tunasubiri kuona what will happen. Alishaenda kotini na kusema kwamba yes kamatwe bwana. Yes kamatwe, kwa sababu yeye ana noma yoyote, anafanya kazi legit kabisa. And tunasubiri kuona what will happen. Koti itaamua, sisi tupo tu kuzungumza, lakini koti itaamua. Sasa hivi yupo kule Kiambu headquarters, najua atakuwa analala kwenye moja kituo cha polisi. But subiri, koti najua itaamua, atapelekwa kotini and we will know the truth. Maoni yako ni gani? Tupi hapo chini kwenye sehemu ya comments. Naambiwa kuna wengine ambao tayari wana miss Madhe wa Ngara bana. Vipi tena? Pedi wenu huyo? Haya, sawa. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.